Jambo, mimi ni Weldon kutoka Priva. Tuko Nairobi, Kenya, na ningependa kukuonyesha kwa urahisi njia ya kutunza measuring box. Kwanza, unahakikisha kitambaa kiko safi ama hygroic, huwa imeingia kwa sensor kwa kiasi fulani kama sentimita 3-4. Lazima uhakikishe kwamba kuna maji lita moja ambayo ni distilled. Uhakikishe mara kwa mara unaosha hichi kitambaa isikuwe na algae. Alafu nahakikisha kuna fan ambayo inazunguka, inafaa kuwa inafanya wakati wowote. Ikiwa inafanya hivyo, humidity na temperature yako measurement zitakuwa accurate. Na mara kwa mara, labda mara mbili kwa wiki, unafaa kuangalia measuring box. Hiyo tu ndio njia fupi ya kuitunza. Asanteni.